hajikutumia, hajakodi hivyo. Mpaka leo tukokotea, ukila kimchama mtu utasikia nipo kwetu, nimekaa miguu juu. Aachi malaya, kuna kazi yako ngumu. Ama usida aniogopa mi hanijibu. Msingi asokuwa pakukaa mpaka leo, Msingi anakaa kwao. Wasingi wote washapanga, japo vimba kama uchochoro. Msingi yeye mpaka leo anakaa kwao, sijawa mkundo wake anautumia vipi. Mwenye hizo tundu mbili, tundu moja, sijui hata anatumia vipi. Ukome ushika adabu yako, umenifahamu? Nakaa kwetu kwa sababu wazee wangu wameniridhia, wala sijakorofisha kwetu wala sijaudhi kwetu, na hakuna mzazi ambaye hampendelei mema mtoto wake. Umenifahamu bibi wewe? Hujanizaa wewe eh? Hunijui sikujui, naona unataka kunipandia juu kama moto wa kifuu. Ukome ushika adabu yako, umenifahamu? Tena ukome maamuma, msumari wa chuma ulioachwa kutiwa kwa mbele ukatiwa kwa nyuma. Ukome ushika adabu yako, usinizoee. Kwanza umeingia huko kwenye grupu letu, hatukujui. Umenifahamu eh? Hatukujui na sijui nani kakuingiza kwenye hili grupu. Tunataka kwanza ujitambulishe, alafu masuala mengine kama unataka kichambo, unataka magombano, unataka malumbano, tutaendelea. Umenifahamu? Jitambulishe wewe nani mko kwenye grupu letu, kwa sababu grupu letu lina sheria na wewe sheria za grupu hujazifuata. Sasa mimi ndo ninakwambia, kama mimi admin wa hili grupu, unaweza kujitambulisha, jitambulisha. Uweze kujitambulisha, tunakupa dakika tano, tunakutoa. Ukome ushika adabu yako, umenifahamu? Nakaa kwetu kwa sababu wazee wangu wameniridhia, wala sijakorofisha kwetu wala sijaudhi kwetu, na hakuna mzazi ambaye hampendelei mema mtoto wake. Umenifahamu bibi wewe? Hujanizaa wewe eh? Hunijui sikujui, naona unataka kunipandia juu kama moto wa kifuu. Ukome ushika adabu yako, umenifahamu? Tena ukome maamuma, msumari wa chuma ulioachwa kutiwa kwa mbele ukatiwa kwa nyuma. Ukome ushika adabu yako, usinizoee. Kwanza umeingia huko kwenye grupu letu, hatukujui. Umenifahamu eh? Hatukujui na sijui nani kakuingiza kwenye hili grupu. Tunataka kwanza ujitambulishe, alafu masuala mengine kama unataka kichambo, unataka magombano, unataka malumbano, tutaendelea. Umenifahamu? Jitambulishe wewe nani mko kwenye grupu letu, kwa sababu grupu letu lina sheria na wewe sheria za grupu hujazifuata. Sasa mimi ndo ninakwambia, kama mimi admin wa hili grupu, unaweza kujitambulisha, jitambulisha. Uweze kujitambulisha, tunakupa dakika tano, tunakutoa. Nimkodie nani sasa? Hebu niambie, hebu nikuulize wewe swala. Nikodi kwa sababu gani? Eh? Nimefukuzwa kwetu, hata niende nikakodi? Eh? Wazee wangu hawana razi, yani sina razi za wazee wangu, hata niende nikakodi? Wanaokodi hawana razi za wazee wao, wameshindikana makwao, ndio wanatafuta nyumba wakakodi, wengine wakakimbia wakaenda za Ukoma manje. Mimi bibi wazee wangu wameniridhia, tena Ukoma ushika adabu yako, umenifahamu? Nalala kwetu na kula kwetu, sidaiwi hata pesa ya umeme wala ya maji. Umenifahamu? Wanalipa wenyewe wazee wangu, sababu wao ndo walionizaa na wanaendelea kunilisha mpaka hatima yao itakapofikia. Umenifahamu? Usinipangie maisha yangu na wazazi wangu niishi vipi. Unikome, upo bibi? Kama wewe umeshindikana kwenu, ndio umeenda kutafuta chumba ukakodi, kodi wewe. Mimi kwetu sijashindikana bado, natakiwa mpaka hivi na leo. Nakaa kwetu ndio, nakula kwetu eh? Kipi cha ajabu eh? Wewe umezaliwa ya mti, si umezaliwa kwenu? Ulioshindikana kama umeshindikana, umeshindikana we uliotafuta chumba ukapanga. Mimi sijashindikana bado, upo. Watu tu ndo wanataka kunipa mila hizo za kwa nimeshindikana. Sijashindikana, nakaa kwetu na wazazi wangu wote wawili, baba yangu na mama yangu alionizaa. Upo? Sikai kwa mtu, alistaki kuondolewa kwa mtu, maana sijashinda.